Baadhi ya viongozi wanaoegemea muungano wa Azimio la Umoja wamemkashifu mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa madai ya kumtusi mwaniaji wa urais wa muungano huo, muungano wa Azimio. Kundi hilo ambalo liliongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna lilitaja matamshi hayo kuwa ya kusikitisha na ya kumkosea heshima Raila, huku akitaka mbunge huyo kuchukuliwa hatua. Hii hapa taarifa kamili. Kundi hilo likiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna lilizuru maeneo ya Makadara na Embakasi. Viongozi hao walimsuta mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kwa kutoa kile walichokitaja kuwa matamshi ya kumkosea heshima kinara wa ODM Raila Odinga. Huyo Moses Kuria awache kujificha huko Gatundu. Sisi hatutamtusi vile yeye anatutusi. Tutamuombea Mungu ambaye alimponyesha hiyo miguu yake wakati ilichomeka, aponyeshe mdomo yake na roho yake. Kundi hilo lilitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua dhidi ya Kuria kuhusiana na matamshi hayo. Alisema ya kwamba mtu yeyote ambaye hajakatwa haezi ongoza hii nchi. Kwanza tunataka tuombe Inspector General of Police ashike huyo jamaa juu ana profile watu, awekwe ndani juu anamaanisha ya kwamba kabila zingine haziwezi kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kwingineko, uongozi wa chama cha ODM umeelezea kutoridhika kwake na uamuzi wa baadhi ya waniaji wa kugura chama hicho na kujiunga na vyama vingine vilivyo chini ya muungano wa Azimio la Umoja. We as a community are stronger today because we have stuck together as a community in the greatest party, Milwongoni ODM. That is our strength. Haya yalijiri wakati mkewe mwaniaji wa urais kwa tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Daktari Aida Odinga, alipokuwa akizindua azimio la kina mama katika eneo la Siaya, ambapo alitoa changamoto kwa waniaji wa kike kujitokeza bila uoga na kuwania nyadhifa za uchaguzi bali na wadhifa wa mwakilishi wanawake. He has promised to make sure that there be some kind of industry in every sub-county. Those industries will employ the young men and girls, young men and women who don't have jobs. Baba is the only presidential candidate with an agenda that we can say is progressive and transformative. Yeshu Kiwashira.